Zali, usimchinje jamani, mwacheni basi, mwache. Ngoja kwanza wewe chakula jamani, ona, angalia sasa. Tumbo. Pole, utakuwa sawa sawa. Kuja. Vipi mnamkabili vipi? Ninasikitika sana. Ni ajabu kubwa kijana. Mke wako kajifungua lakini vitu vya ajabu sijapata kuona. Vitu vya ajabu kama nimesikia sauti ya mtoto? Ni kweli sauti ya mtoto imesikika, lakini mke wako kajifungua pembe mbili za ng'ombe. Yule aliyezeeka maini. Ni laana na mikosi katika mji wetu. Pembe mbili za ng'ombe? Ndiyo. Inawezekanaje mama mtabili wakati nimesikia sauti ya mtoto kabisa jamani? Si nimesikia kabisa. Kwa hiyo unanibishia mimi? Nimefanya kosa kumsaidia mkeo? Habari ndio hizo, taarifa ndio hizo. Mimi hapa naondoka. Naenda kwa binti mfalme, binti Chaulembo, kutoa hizi taarifa. Maana ni laana na mikosi mikubwa. Usiende kumwambia Chaulembo. Usinamjua jamani mama mtabili, tafadhali usiende kumwambia. Tafadhali nakuonika shida miguu yako, usiende kumwambia Chaulembo. Haiwezekani. Acha mimi niondoke nikatoe taarifa. Na usiende kumwambia tafadhali. Mimi sikusikilizi bwana, lazima niende. Haiwezekani. Mama mtabili. Agwe shimite. Unasemaje mama mtabiri? Nina shida, kuna matatizo yamejitokeza. Nina shida na binti Chaulembo. Shida gani? Nina shida na binti Chaulembo, kuna habari nimemletea. Karibu mama mtabiri. Una shida gani?
Asante. Zinduna mke wa Dumba amejifungua vitu vya ajabu. Vitu vya ajabu? Ni vitu gani hivi? Amejifungua pembe 2 za ng'ombe. Unasemaje? Ni ukweli huo, pembe 2 za ng'ombe, tena za ng'ombe yule aliyezeeka maini. Tunafanya nini sasa mama Mtabithi? Walinzi. Naam mtukufu. Akamatwa wetu hapa haraka sana. Sawa mtukufu. Njoo kama mama Mtabithi. Mnampeleka wapi jamani? Jamani, naomba tafadhali. Saulembo, naomba tafadhali usifanye kitu mke wangu, wala hatia yoyote. Saulembo ametufuma, naomba unisamehe. Sina kosa lolote mimi. Sijapenda kuzaa kiumbe cha ajabu binti mfalme, naomba unisamehe. Kweli Saulembo, tafadhali usimfanye kitu mke wangu, tafadhali. Binti Saulembo, naomba unisamehe, mimi sina hatia yoyote binti Saulembo. Wewe binti mwenye tumbo lililolaaniwa. Una mpango gani na tala langu ya Mingoyo? Mimi sikupenda nizae kiumbe cha ajabu. Naomba nisamehe binti mfalme. Nyamaza. Ni kweli Saulembo. Saulembo, mke wangu hana hatia yoyote. Kweli tulitarajia tupate mtoto, hatukutarajia kama mke wangu anaweza akawa hivi. Tafadhali naomba usimfanye kitu chochote. Usimdhuru tafadhali, msamehe. Msamehe tafadhali Saulembo. Nyamaza Dumba. Wewe na mkeo wote mmelaaniwa. Mna mpango gani na tala langu nyinyi? Lakini mimi sikupenda kuzaa kiumbe cha ajabu kama kile binti mfalme. Naomba nisamehe. Sina hatia yoyote. Mimi tumbo langu Tafadhali. Tafadhali. achinjwe haraka. Hapana, hapana, usimfanye kitu jamani. Saulembo jamani. Maana Saulembo, tafadhali Saulembo. Ona, mimi mke wangu ana hatia yote, tena kosa lolote, tafadhali. Usimchinje jamani. Mwacheni basi, mwache. Ngoja kwanza wewe, Saulembo jamani. Ona, angalia sasa.
Usiogope, utakufa. Wewe huna hatia yoyote. Mwenye hatia haya yote ni Chaulembo binti mfalme. Binti Chaulembo ameua wazazi wake kwa ajili ya kulisi mali, kwa ajili ya kutawala katika ardhi ya Mingoyo. Hivyo sisi tumekuja kulipa kisasi tukiwa kama mizimu ya ardhi ya Mingoyo. Tutakulinda kwa hali na mali, hutakufa, hakuna wakukudhuru. Tulitumia tumbo lako kuja kwa ajili ya kulipa kisasi na si vinginevyo. Hivyo usiogope, tutakulinda, tutakutetea. Tunataka tulipe kisasi na sasa tunaanza kazi. Kwa heri, naenda kulipa kisasi, usiogope. Mama Mtabiri jamani. Sijui ni Chaulembo kimetokea nini, yuko wapi? Mfateni. Nachoka mimi jamani. Pole sana. Mke wangu, samahani kidogo, hajaenda kumkamata muda mrefu. Ngoja kidogo nikajisaidie. Wewe tena usielewe bwana mume wangu. Bakauda! Kaa vizuri. Pimpio, uko sawa? Mke wangu, ina maana hauwezi kuongea tena? Agwe shinite. Natumai mmetikia wito. Naelewa na nafahamu ya kwamba kabisa baadhi ya wanakijiji wenzetu wameenda kwenye shughuli ya mavuno. Hivyo basi, kwa uchache wetu tuliokuwepo, inapaswa msikilize na mwelewe kipi inabidi kifanyike. Naelewa kabisa kwamba Zinduna mke wa Dumba ametuletea mabalaa na laana kubwa kabisa katika kijiji chetu. Hivyo basi, kuna njia za kufanya ili tuweze kudhibiti haya matatizo. La sivyo, wote tutaangamia na kuteketea. Karibu Mama Mtabiri. Hauwezi kuongea mke wangu.